katika hekaya za abunuasi hekaya ya leo tunaiita hekaya ya sufuria hekaya za abunuasi hekaya ya leo tutaiita hekaya ya sufuria abunuasi siku moja alienda kwa jirani alipoenda kwa jirani akaambia jirani ya kwamba anatarajia wageni wageni wengi kutoka mbali atachinja mbuzi na pia awapikie wali so akaitisha sufuria kubwa sana nafikiri sufuria yenyewe ni kama ile iko kwako ambapo ukitaka kuoga unaijaza maji halafu weka kwa jiko so aliomba sufuria kama hiyo kwa ajili alikuwa na tarajia wageni wengi akapewa sufuria akaenda akakaa nayo baada ya siku moja au siku mbili abunuasi alirudisha sufuria kwa mwenye sufuria sufuria kubwa kabisa akairudisha na ndani ya hiyo sufuria abunuwasi aliweka kasufuria kadogo kwako kuna sufuria ile kubwa kabisa ambayo ukichemsha maji ukiapasha moto utachukua tu bila kuongeza maji mengine yote utaenda kwa bafu uweke kwa besin uoge yaani sufuria kubwa sana Neza beba maji lita karibu tano lita tano inaweza jaza besini moja so aliomba ziyo sufuria kubwa hiyo ambayo unaweza chukua hiyo maji na ukaogea aliporudisha alibeba kasufuria kadogo kiasi kama nafikiri kwako kuna kasufuria ambapo ukitaka chai kikombe kimoja una unachukua hako kasufuria unachemsha maji surungi kikombe moja sivyo sasa akirudi alirudishia huyu alirejeshea huyu sufuria ile kubwa na ndani kulikuwa na kasufuria kadogo kasema hey, abunuwasi sikukupa sufuria mbili nikupatia moja naweza kamwambia nduu mimi ukiniona minakaa kama mwizi hati hapana ukai kama mwizi hii sufuria yako ulinipatia na kumbe sufuria ilikuwa na mimba ilikuwa na mimba wa kwangu ikazaa ikaza kakasufuria kadogo hasa mimi singebaki na nakasufuria kadogo kwa jili ingekuwa na kuibia ukiniletea mbuzi kwangu alafu izae si hata hiyo ndogo ni yako bado sema ndio akanamjia sante jamaa kashukuru eh. sasa akakaa walikaa muda sijui muda gani lipokaa muda walikaa muda alafu tena akarudi akasema jamaa eh, saidi ile sufuria yako tena niko na wageni takakuatarahuyo e, jamaa alikimbia akachukua hiyo sufuria kubwa akampa mbiombio kasema huyu kwake sufuria uzaa sasa nikimpa sufuria ingine itazaa tena kwa hivyo akamtapatia nini sufuria akaenda nayo wakati alienda na hiyo sufuria hakurudi na sufuria kwa muda mrefu so akaenda kwa bunuasi akauliza na sasa e, kuja ukaagiza sufuria kwangu akasema akasemalikua e, na nambona hujarudisha hiyo sufuria akasema sufuria yako ilikufa sufria yako ilikufa ndio maana sikurudisha h jamaa akaangalia akashangaa akampeleka mpaka kwa sultan Pelega kwa sultan akamshtaki ya kwamba e, abunuasi alia, aliazima sufuri yangu kubwa na hajarudishasultan akamwita abunuwasi akasema haya anayosikia ni ukweli au si ukweli e, abunuwasi akasema ni ukweli Hka sema jamani limwomba sufuria mara ya kwanza ambayo ilikuwa na mimba ilipofika kwangu ikazaa nikampelekea mara ya pili ikakufa sultan akauliza na eh, sufuriaikufe akamwambia kinachozaa lazima ufa sindio eh, sultan akasema ndio kinachozaa lazima ufa sasa huyu aliniletea mara ya kwanza ikafanya nini ikazaa na sasa alileta mara ya pili ikakufa tafakari